Okay. Basi leo nitakuelekeza jinsi ya kuweza kulogin kwenye akaunti yako ya Digital Technologies. Na hii inatokea baada ya kuweza kujisajili na kulipia akaunti yako. Ulipojisajili na kulipia akaunti yako maana kwamba umekamilisha kila kitu. Sasa unaweza ka login kwenye akaunti yako na kuweza kufanya kila kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa. Sasa tazama kwa video hii kwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimefanya katika video hii akaunti ambayo iko sifuri, yani kwa mtu ambaye anaanza, na ni kidogo tu utaelekezana kwa uzuri, yani mpaka mwisho na utaelewa nini kipoje na kila kitu. Sasa tazama mpaka mwisho, pia subscribe channel yetu hii kama hujasubscribe ili mtu wa kwanza kuweza kupata update zote zile zinazohusiana na jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Kwanza kabisa ni utaweka password. Kwa hatua ya kwanza kabisa utaweka username na password, na baada ya kuweka username na password basi akaunti yako itafunguka kama hivi. Unavyoona hapa juu kabisa kuna sehemu imeandikwa hi, welcome back Elizabeth, maana kwamba mwenye jina lake username yake ndio inamwambia karibu sasa rudi kwenye akaunti yake. Then baada ya hapa kuna hii sehemu ya juu kabisa hii. Hii sehemu ya juu utakuwa unapata jumbe mbalimbali, kama kuna taarifa yoyote au kuna kitu chochote kinafanyika katika Digital, basi taarifa utakuwa unaziona kwenye akaunti yako. Management, manager wanatuma taarifa, basi zitakuwa zinaonekana hapa. Na hapa pia kuna sehemu imeandikwa profit na sehemu imeandikwa expenses. Profit hii ni ile sehemu ambayo ni pesa zako zote ulizotengeneza katika Digital. Expenses ni gharama uliyotumia kuipata akaunti ya Digital. Na bonus ni mtaji ama hii ni zawadi. Ni kama TS bonus tu, ni zawadi ambayo unakuwa unaipata baada ya kuweza kujisajili na kuweza kujiunga na Digital Technologies. Unapata zawadi ya shilingi 2500. Main balance ni pesa utakazozipata kupitia kualika watu, na karibu video zitakaa kwenye main balance. Withdraw ni pesa utakazozitoa zote zitakaa kwenye withdraw amount hapa. Then WhatsApp, hapa pesa utakazoziingiza kupitia WhatsApp zitakuwa zinakaa hapa. Videos, pesa zitakazoingia kupitia kutazama YouTube videos zitakaa hapa, na trivia kupitia maswali zitakaa hapa. Downliner ni idadi ya watu uliowaunga, wote watakuwa wanaonekana hapa. Nadhani hapo umeelewa vizuri. So baada ya hapo sasa ukiwa kwenye akaunti yako hapa kuna hii sehemu hii hapa na hii sehemu hii hapa. Sasa hizi sehemu mbili, kuna hii ya vidoti vitatu vimekaa kwa ulalo, utaigusa hii sehemu. Ukishagusa utapata taarifa hizi vitu. Hii menu tunasema ni menu. Sasa hii kwanza kuna dashboard. Ukigusa kwenye dashboard itakupeleka kwenye uwanja wa nyumbani hapo kama nilivyokuwa nakuonesha hapo kwenye hiyo, ndio inaitwa dashboard. Profile itakuonesha taarifa zako zote, username, namba ya simu, email na nchi uliyotokea. Applying detail, mtu aliyekuunga, taarifa zake ndio zinaonekana hapa. Kwa kama hujui ni nani aliyekuunga, unaweza kuchukua namba yake ya simu hapa. My downlines ni watu ambao umewaunga. Level 1 ni wale watu ambao umewaunga wewe kupitia link yako moja kwa moja. Lakini pia kuna level 2. Level 2 wale waliowaunga akialika mtu mwingine unaingia kwenye level 2. Level 3 ni wale ambao walioungwa na watu ulioalika wewe. Yaani kama umemwalika Juma atakuwa level 1. Juma kamwalika Ana atakuwa level 2. Ana kamwalika Anita atakuwa level 3. Ndio kinachofanyika hapa. Na baada ya hapo sasa utaingia kwenye invite a friend. Kwenye invite a friend hapa ndo sehemu ya kucopy link yako. Utacopy link yako kama hivi, then utamtumia mtu. Maana unaona hapa link copied successfully. Unaweza kumtumia mtu kwa kumpestia. Na nipende kukwambia tu hii linki ndio njia kuu ya kuweza kuingiza pesa katika Digital Technologies. Kwa njia kuu kabisa ni kuweza kualika watu kupitia linki yako. Japo na njia nyingine zinaingiza pesa vizuri kabisa. So baada ya hapo utashuka kwenye sehemu claim your bonus. Ile bonus niliyokuambia shilingi 2500 inakuja baada ya kufikia idadi kadhaa ya watu ulioalika. Kwa mfano, ukifikisha idadi ya watu 10 ile, na ukialika watu 10 tu, watu 10 tu ni wachache sana. Ukishafikisha watu 10 basi hiyo karibu bonus inakuja sehemu ya main balance na withdraw unaweza kuitoa. Na baada ya hapo kuna hii sehemu imeandikwa pay for downline. Hapa inawezekana kuna mtu anataka kujiunga, unataka umlipie, basi hana hela, unaweza kumlipia na atakuwa anaonekana hapa, sawa? Na baada ya hapo kuna sehemu imeandikwa withdraw. Unaweza kutoa pesa katika main balance, ukatoa yenyewe katika trivia, ukatoa yenyewe katika YouTube video, ukatoa yenyewe na WhatsApp, ukatoa yenyewe. Kila sehemu unaweza kutoa pesa kivyake. Alafu kuna history. Katika history pesa ulizotoa zote taarifa zake zitakaa kwenye history hapo. Then kuna YouTube video. Kukiwa kuna YouTube video basi utakuwa unatazama hapa na kuweza kujipatia pesa. Leo hapo video haipo. Pia kuna hii WhatsApp. WhatsApp hapa ndo kama mnavyoweza kuona hapa leo. Kwa hiyo WhatsApp inakusaidia kuweza kudownload picha na kuipost ukiwa na status vizuri. Ndio maana nakwambia upload screenshot of viewed status. Umeona? Kwa maana kwamba watu wakisha view, idadi ya views itakuingizia pesa hapo kulingana na idadi ya views. Na baada ya hapo kuna sehemu imeandikwa games. Games hapa ni kwa wale wadau wa kubeti. Wadau wanaobeti basi hapa ndo zinakuwa odds za uhakika kabisa kama unaweza kuona hapa. Odds zinakuwa za uhakika kabisa 100%. Ni wewe tu. Na baada ya hapo kuna karibu video. Hapa mwishoni kabisa kuna karibu video ambayo unaweza kutazama na kuweza kujiingizia pesa. Sasa hii unatazama wale wageni wanaoingia kabisa wale mwanzoni kabisa. Sasa nikija kwenye dashboard hapa ndo inaonekana hivi.
Basi mpaka hapo nadhani nitakuwa nimemaliza kuelekeza jinsi digital and technologies zinafanya kazi. Kama unaweza kuona hapa, ile 12,000 uliyolipia unakuwa umelipia kwa lengo la kupata account ya kufanyia kazi. Baada ya hapo unaanza kuingiza pesa. Unaweza kutazama watu walivyotengeneza pesa wengi kibao kupitia digital and technologies kwa kutazama picha zao hapo pembeni. Unaona watu wametengeneza pesa nyingi sana, nyingi. Huyo ametengeneza kiasi kadhaa, na pia kuna watu wameshatoa pesa za kutosha. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kujiunga na digital na kuweza kuanza kunufaika na pesa za digital and technologies. Thank you.